Asante kwa sababu Mungu amekutia nguvu na alikuleta all the way from Florida. Bwana asifiwe. Kwanza nashukuru Mungu sana for everything. Because tangu nipate hiyo news, I can say sijalala the whole week. And nashukuru sana. You know, nilikuwa niko mbali. But nyinyi kuja hapa na kuwa na familia yangu, like my parents and my siblings. Nyinyi kama majirani, nyinyi kama marafiki ya Tanui. I thank God for you. Na ninaomba kwamba wakati utahitaji jambo, mtu akuwe karibu wa kukusaidia, wa kukutuliza, the way mlikuja kutuliza my family. Nashukuru Mungu kwa mengi sana kwamba Tanu na miaka yake 25, he knows a lot more than me. Like, ameshirikiana na watu wote, like, haijalishi wewe ni wa kiwango gani, haijalishi wewe ni umri gani, haijalishi wewe unafanya kazi kiasi gani, ama haijalishi wewe ni ule mtu wa mtaa. Amekuwa all over, you know. Nashukuru Mungu sana. Na kwamba alipewa vipawa tofauti tofauti. Because yeye amekuwa, nilikuwa naambia another friends wangu huko US kwamba my brother hakuenda college yote. But he was all over. Atafungua gari, afunge. Alianza maredio akiwa mdogo, ataharibu, ataharibu senya kuna mtu nyumbani na atarudisha. Gari atafungua gari na fare hapa atafunga. Akusomea mechanic. Yeye sasa kaingia biashara. Na nashukuru sana Mungu because it's like kila kitu yenye alishika na mikono yake ilibarikiwa. Na ni ngumu kwamba katika hali ya kukimbia kimbia zake kwamba amefanya hii, anataka kufanya hii, anataka kufanya hii. It's like alikuwa na time kidogo, anataka kutimiza everything kabla hajaenda. It's only that kifo inakuwanga imefichwa. You know, nililia sana because on Thursday in America inakuwanga Thanksgiving. Tunakuwanga na holiday ya Thanksgiving. So tulikuwa nyumbani. Watoto walikuwa nyumbani the whole week. Inaitwa Thanksgiving. Na wanaiheshimu sana. And then on Friday, wako na something inaitwa Black Friday. Black Friday is that kila kitu yenye iko kwa stock, yenye ijauzwa the whole year, watauza bei ya chini. But for some reason, waliita Black Friday. So Thanksgiving on Thursday, sisi kama like group ya Kenyans wenye tuko around, okay, hata si tumekuwa, tumeishi hiyo design, utaitana, mtu anaita, anafungua kwake, anasema, you know what, mkuje tufanya Thanksgiving kwetu. You know, tukule, tukue pamoja, and that's what we did. Na kukawa na rafiki yangu, amekuja Kenya kuzika babake, na alikuwa amehost msichana mwenye, alikuwa ametoka Kenya, she's like what, less than a month old. Na sasa akaniambia, sasa na ninaenda, sijui nitafanya aje msichana. Nikaambia unajua nini? Wacha nimpeleke kwetu, alafu itakuwa rahisi nikimpeleka job. Ara kama niko job, nitajipanga tu. In one way or another, atafika job. And then the same day, msichana nimempeleka kazi. Asubuhi 7, nimeamka, nimeenda, nimemchukua. Alafu, okay, niko shule. So nimefanya classes, nimefanya, nimeandika notes the whole week. Hiyo Thursday nimemalizia. No, hiyo Friday nimemalizia. And then nimemaliza tu hivi nikaenda WhatsApp. And I saw the message and I'm like, no, hii ni scam. So nikapigia Chesang. Chesang naongea na yeye. At first hakutaka kuniambia. Namuuliza mko aje, ananiambia tuko sawa. Habari ya home tuko salama. Habari ya kila mtu tuko salama. Habari ya Tanu. Akanyamaza kidogo akaniambia, sijui hata nikuambia aje. And thank God because kwa nyumba tulikuwa na mama mwenye tunaishingi wote.
and she was there. Akiniambia, ah, saa hii ni saa nane, nataka kuteka nap. So vile nimeongea hivyo, and then I'm like, no. Ananiuliza, ni nini mbaya? Nikamwambia, no, hakuna, ngoja kidogo. Nini mbaya? Ngoja kidogo. So vile nimepata call ya Chesang na amesema hivyo, yeye ndiye alichukua simu. Sijui singeweza. And I really thank the community back there in America because walisimama na mimi. Like walikuja. Tukakuwa na Memorial Sunday, church ambayo ninaenda huko. A very beautiful memorial ya my brother. And I thank God. I really thank God that aliguza everybody in a different way. Aliguza everybody in a different way. Japokuwa tuko na maswali mingi ambayo tunashindwa kuji. Because swali langu ilikuwa, yani, baada ya tumezaliwa wasichana tano, akakuja amechelewa, akakuja number six. Na kukuja number six, akakuja na mbio zake. Mpole. For me, alizaliwa nikiwa hapo. Nimemlea kama mtoto wangu tu, you know. Ana ile hali ya firstborn kushindaga na mtoto kwa mgongo. Mimi nimeshinda hapo, hata Lucy anaweza sema hiyo. Lakini hata nikiwa kwa hiyo ndege, my son, I thank God because of him, because all the time alikuwa mom, ni sawa. Because for some reason, hata nilikuwa ninakaa hivi ninasahau ninaenda nyumbani, ninasahau niko kwa flight. And then inafika pale, I'm like, the reason ambaye ninaenda nyumbani, and that is the worst, you know. That is really the worst. Because it's like, yeye ndiye anafanyanga hivi, tumefanya vitu mingi na yeye. Na vile mnasema ni mwaminifu kweli. Naambia tano, nataka tufanye hii na hii na hii. Naona kama itakost pesa ngapi. Anakuambia wacha tuweke hivi, alafu isipotosha, takuambia. Yeah, na atafanya. Alifanya, that's the way tulifanya hii nyumba, alifanya. Naachia, yote tunaachia Mungu. Na ninawashukuru sana. Na muendele na hiyo moyo. Such that, umekuja wote. Amujachagua sababu ni mkale, so ni wakale pekenu mtakuja. Umekuja wote kama jirani. Because mulimujua Tanu in a different way. Like, bila nimesema alijua watu wengi kuniliko, I'm like, uni nani sasa ulipo naongea na ya? Nisa ule mzee wako juu. Wako juu, ulimujua aje sasa huyo? Ah, namujua tu. Anaongea mpaka na wazee, I'm like, ai. Ye, kafika pale, hata ni kama nilisahau, he was just 25 years. Nijuze tu njoni liyo, I'm like, he's just 25 years. Na anafanya vitu like mtu mzee, lakini si walaumu sana, msipiga watoto kwamba ati waoe. No, msiwapiga sana hivyo, because tena uwezi taka akiwa na uwezi taka life ya America, mtoto ako na 16 years na anakuletea mtoto. Uwezi taka hiyo. Itakuja tu na time yake. It's only that it's unfortunate kwamba niliwahi mwambia siku moja, akaniambia, najipanga. Wezi harakisha, because atakuletea mtu mwenye, you know, ataleta kukufurahisha. Sababu baba amesumbua, anataka, nimletee ndio huyo. But uelewe kwamba hii ni maisha yake pia. Akioa, anaoa, ni sababu yeye amechagua. Wezi taka kwamba mtoto ataoa, alafu aachane na huyu, tena ameoa, ameachana na huyu, just because haikuwa chaguo lake. Mpeni, wape tu time. Wacha niwatetee, lakini musikae sana. But nimewatetea kiasi. And then for people ambaye munasikia kulia ni therapy mzuri. Lia tu kabisa ukiweza. Hiyo ni mimi nawashauri. Lia tu kabisa ukiweza. Because usipolia saa hizi itakusumbua baadaye. And you know, it's because of love. Thank you so much. God bless you. Ah, mpige makofi yao ile nsi.